Ndio umefikia huko sasa hivi? Kufikia wapi yani? Kwani unamfahamu huyo? Mimi namfahamu huyo. Ni ndugu yangu, mama mkubwa na mdogo. Unafasi ndugu? Sikujui kwanza dada. Sijui unanielewa. Yaani katika maisha yangu sije kukutana mtu kama wewe. Wewe, huyu ni dada yako. Maneno gani unakosa adabu hivyo? Kwani unashindwa kujishikilia wewe? Yuko faida yako. Acha umbea. Yaani hapo unavyomuona nilikuwa naishi naye. Lakini alivyonitoroka sijui. Anapokaa unapajua? Anakuhusu nini? Sipajui. Yaani ndio kwanza nakutana naye hapa njiani. Na hata haya mavazi anayovaa alikuwa havai. Lakini sasa hivi mpaka sigara anavuta. Makubwa. Msichana, nakuonea huruma sana. Ila kwa faida yako mdogo wangu. Kwanza hebu jiangalie, msichana mzuri. Tulia kwanza. Mbona ongea sana dada? Mimi nishakwambia sikujui. Usinifasi nikujue. Sijui unanielewa? Afu na wewe sio kuswa sikusumbue. Kaa kimya. Naongea na huyu anifanya anajua sana. Sikujui sije ukaa na wewe. Chukua time zako. Nichukue time zangu. Haya maisha ni ya kwangu na nayapenda. Sikenyi, unanichanganya. Tokea nimekuita kutoka kijijini, kwa sijapata nafasi ya kuweza kuzungumza nawe. Ni kweli kaka. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa umakini sana. Si kama na kwamba nakuvunjia heshima, hapana, ila ni maono yangu. Nimekutoa kijijini kukuleta huko kwa dhumuni moja tu. Kuna rafiki yangu mmoja ana kijana wake ambaye ni mjomba wake. Kutokana na mwenendo ambao namuona yule kijana wake, nimeona kabisa dadangu ni mwanaume ambaye anaweza kukufaa. Kwa sababu nimemfuatilia kwa muda kidogo, mazingira yake, swala na yeye na swala dini ipo. Kwa hiyo nimemwona ni kijana ambaye halichanganyi sana na mambo mengi. Kwa hiyo kwa mimi kama kaka yako nilipenda zaidi kama utaridhia ili awe kuwa mume wako wa ndoa na kutengeneza kitu ambacho ni kizuri zaidi kwa upande wako. Kwa hiyo usije kuona kwamba nakuchagulia mwanaume. Sina maana. Ni mawazo yangu najaribu kuwasilisha kwako. Ni hayo dada. Hata hivyo mimi nimechoka kuishi hivi bila mwanaume. Umri umeenda. Nahitaji na mimi nipate mwanaume niolewe. Na huyo kijana anaitwa nani? Kijana yule anaitwa Jafari. Umeelewa? Na ndio maana nikakwambia dadangu kwamba tokea umekuja hapa umekutana na vitu vingi. Vijana wengi ambao umewakuta hapa. Lakini kijana yule kwangu mimi nimeona ni sahihi kwako kwa sababu ana maadili, ana hofu ya Mungu, sala na yeye na sala. Kwa hiyo sioni sababu ya wewe kuniambia kwamba kaka sijui labda namna gani, hapana. Sioni sababu yoyote. Kwa muono wangu na mtazamo wangu mimi nimeona ni mwanaume sahihi na ndio maana nimeweza kuwasilisha mawazo yangu kwako. Kwa dadangu mimi ni hayo. Sababu kubwa kutoka kijijini ni hiyo. Ni kweli kaka. Mimi mwenyewe tangu nimefika hapa nasikia huyo kijana ana sifa nzuri sana. Ana tabia nzuri. Ila huko kijijini huko kote nimetoka sijapata mwanaume ambaye atakuja kunioa mimi. Kama umeridhia na umepokea ombi langu, mimi nashukuru sana na kuweza kuniheshimisha kwa hilo. Na huu ni jioni, unajua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani dadangu. Naomba tusinani sana, nikachukua chochote kitu kwanza kwa niaba ya kufuturu. Haya, basi waki unaandaa.
wewe unatembeaje na? Unatembeaje? Nisikize kwanza. Wewe unajua uchula mimi nagaramia kiasi gani? Wewe mkaushe. Wewe unajua mwanangu mimi nagaramia vipi? Mamfeto ndio nini? Mamfeto au mseto? Wewe unachukulia poa unatembeaje na chula yangu? Wewe mkaushe wewe. Wewe anakuchafua na nini? Wewe unatembeaje na chula yangu? Unatembeaje na chula yangu? Kakaangu basi. Amani vipi man? Kakako vipi? Kakaangu nakwambia posauzi. Sasa kakako vipi afu mnashikana mikono mnachukulia poa? Bwana netea usela kibongo man. Wewe ulioni hao? Si watu wa South hatuko hivyo man. Wewe au kazaliwa South ya? Kushikana ndo nini man? Naita Si mambo ya wa South ndo wazungu. maisha yetu man. Kumshika hivi sister ni kawaida man. Wa kakako nitamzingua. Mwelekeze kabisa. Wewe sikiliza, ondoka. Sisteri wako na vipengele naye. Vipengele gani ambavyo mimi sihusiki kusikiliza? Unataka kuvijua hivyo vipengele? Sihusiki Unataka na kusikiliza. wewe uwepo au vipi? Basi tu Au limamfeto man. Baridi. Sister niko hivi man. Sasa kakako ananata na nini? Usinisonye nawe. Tatizo lako unapenda kukupa mambo ulizi, mbona kwa hivyo? Basi tuli mama nisamee. Sitaki. Utaki nini sasa? Tuondoke hivi basi. Na hela hapa nataka nikakuchukulia kijola kila siku na kazi kuvaa misuruale kama mlinzi wa posta. Twende mchumba wangu. Twende bana. Jerafu. Vipi? Poa mzima. Safi. Mbona nakuta zaidi ya mara 3? Ugeuki vipi kwa kuna tatizo gani? Niko sawa mbona? Sijakuzoea hivi. Amna, mimi niko sawa. Nini tena kinaendelea hapa? Yaani tunasemaga mdogo mtu muhuni, kumbe dada na yeye yumo. Wewe kilichokufanya usimame hapo uanze kujirahisisha hapa nini? Kwa mtoto koma. Umenielewa? Na naomba ukome na ushike adabu yako. Na wewe umesimama na huyo hapa mnaongea nini? Wewe unaniuliza kama nani? Sasa Ndio. baadaye basi. Basi ana shida dadangu. Lione kwenda huko. Umesimama na huyo hapa dada mnaongea nini? Afu naye usio nafuatilia mambo yasiyo kuhusu. Nimeuliza tu. Afu vipi? Mbona mgumu sana kujibu SMS zangu? Sio kwamba nimeshindwa kujibu. Ni wakati tu za kazi zinanibana na ndio maana nashindwa kujibu. Sasa bwana Kakoza, kwanza nashukuru tumefika salama hapa. Nimewafikisha salama, ila kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekifikiria mara ya kwanza kumuona dada yako na leo. Mimi nikupo napenda binti yako awe kwenye familia yangu. Sijui unalionaje bwana Kakoza? Nashukuru sana ndugu yangu kwa kunipa hiyo taarifa. Hilo jambo unalizungumza ndio sababu kubwa ya kuweza kumtoa dada yangu kule kijijini na kuweza kumleta hapa. Bimaana ya kwamba nilimpa taratibu zote na nikamwelezea kuhusiana na habari ya mjomba wako Jafari.
Na yeye kama yeye karidhia, katokea kumpenda na sikuweza kumficha. Kwa hiyo nilimpa misingi yote na taratibu zote, na nikamwambia dadangu, kwa mimi kutokana na mazingira ambayo nilionayo na yule bwana ninavyoheshimiana naye, ingekuwa ni vizuri zaidi ukaweza tukatengeneza undugu kabisa. Muona, akaniambia basi haina shida, kwa kuwa wewe mwenyewe umeridhia, Allahu ya'lam. Basi nashukuru. Nikuondoa shaka kabisa. Basi nashukuru. Ndio. Kinachofuatia hapa mimi nitaanza process za kuleta barua kwanza. Itakuwa jambo la khairi sana ndugu yangu. Maana ukija kuzingatia urafiki wetu ni wa muda mrefu sana na tumefanya mambo mengi sana. Kwa hiyo hii itakuwa ni zaidi ya urafiki. Basi inshallah. Mungu aweke wepesi. Vipi dadangu? Ni kweli babangu. Hata mimi Jafari nampenda sana. Ni kijana mwenye sifa nzuri. Nimempenda kwa roho yangu nyeupe. Natamani awe mume wangu. Nitamheshimu na nitamthamini pia. Basi haina shida. Basi Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi. Basi inshallah ndugu yangu. Basi ngoja sisi tukuache. Tuendelee na shughuli zingine na pilika zingine. Sisi tumeshafika zetu. Na mimi naelekea Mbande huko. Mbande? Haina shida ndugu yangu. Tutawasiliana. Haina noma. Mimi ndo naamua nikuache niondoke. Mwanangu na bwana umezidi. Yaani kila siku ubize. Hata muda wa kutulia nyumbani na mimi mke wako una. Ndio nini sasa? Hapana, unajua nini? Changamoto tu za kazi. Unajua tena kazi zenyewe za kiserikali hizo mke wangu. Hata kama inabidi utenge muda wa kuwa natulia nyumbani siku moja moja. Sahihi. Tena sahihi sana. Lakini sasa unafikiri utafanyaje? Haya sasa mume wangu. Ila nilikuwa naombi mume wangu. Niambie. Nilikuwa naombi kuhusiana na mdogo wangu. Nilikutana naye njiani. Ila mazingira leo muona binafsi sijapenda. Nini tena? Yaani mume wangu sasa hivi mdogo wangu kabadilika sana. Yaani hata kuhusiana na mavazi. Yaani mavazi anayovaa ya ajabu mno. Yaani mpaka sigara anavuta. Huyu mdogo wako unamjua mimi? Alafu sasa cha ajabu, nilipokutana naye njiani najaribu kuongea naye, ananikana kata. Yaani anasema anijui na ana undugu na mimi. Mimi ombi langu nilikuwa nakuomba ujaribu kuongea naye. Umshawishi akubali hata kurudi hapa nyumbani tuje tuishi wote. Basi sawa. Maana kutokana na ile swala ushaniambia. Acha niende, afu nikirudi nitakupa majibu. Haya sawa mume wangu. Okay. Mjumbe. Wa mjumbe. Oa, si nimwambia nakuja au? Babu, hebu njoo kwanza mama. Vitu vingine bwana. Muda wote mjumbe. Shida nini sasa? Haya. Umekucha. Haya nishafika. Shida nini tena?